Kipindi cha likizo mara nyingi huwa ndio vipindi ambavyo tukikaa na watoto wetu kama walikaa boarding school, huona ndio vipindi vya kuwapa vile vyote ambavyo walivikosa katika maisha yao ya boarding. Kule walikuwa hawachezei simu, kule walikuwa hawatazami TV wakati wote, kule walikuwa wanapika vyakula maalum kwa ratiba ya kule. Wewe nyumbani kwako ndio wakati wa kumchezesha na simu, ndio wakati wa kumkabidhi remote, na yeye ndio mfalme ndani ya nyumba. Akisema ni katuni, na wewe pia mwenye madevu yako umekaa unaangalia katuni. Akisema ni mpira, na wewe pia mwanamama uliomzaa mwanao utakaa utaangalia mpira, utake usitake. Kwa nini? Kwa sababu ana mwezi mmoja tu. Tusimkere, tusimuudhi, na ni furaha yetu kuwa baba amerudi ndani ya nyumba. Mwanao yupo katika kipindi gani? Kipindi alichokuwa nacho mwanao, wewe ndio wa kumjenga na kumtengeneza, baadaye aje kuwa ni mshauri sahihi ndani ya maisha yako. Lakini ndio kipindi ambacho unaweza ukamharibu, baadaye akaja kuwa ni majuto ndani ya maisha yako. Nimalize khutba kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ile siku alipoambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in kwamba muru auladakum bisalati wa hum abna'u 7 wadribuhum wa hum abna'u 10, kwamba waamrisheni watoto wenu kufanya ibada ilhali wana miaka 7. Waamrisheni watoto wenu kusali na kufanya ibada wakiwa na miaka 10, na wakiacha kwa kufanya ibada miaka 10 wapeni adhabu, kuonesha kwamba wameacha kitu muhimu ndani ya maisha yao. Mtume anamueleza mzazi au mlezi kumwamrisha mtoto ambaye bado hajaanza kuandikiwa chochote katika daftari la matendo yake. Maana anatufundisha kumuingiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatufundisha namna gani mtoto anatakiwa alelewe kwa mujibu na matakwa ya yule aliyemuumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bahati mbaya tuliokuwa nayo sote kwa ujumla wetu, tunaamini kwamba hawa ni watoto wetu na tunawapa malezi yaliokuwa ni ya kwetu, basi na kuwapa malezi anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto wako yupo katika hatua gani ndani ya hatua hizo 3? Yajue majukumu yako ndani ya siku chache ambazo unakwenda kuishi karibu na mwanao, ili aje kuwa ni mshauri sahihi na aje kuwa ni baqiyatu salihatu inda rabbika thawaban wa khairul amala.